yote. Lakini ujumbe wake wanasema kwamba usishindane na wenye bahati. Haya, kamanda Juma Njenga Ubago Blanjio kutoka katika ndugu yangu, ujambo kamanda? Unasema sasa moja kwa moja salamu zako tumendee Mariam Mendo Sakasi wa Ubago Cheche, Kingi Makame Migresa na Kitumba, Biaisha Osman Yusuf Wingi Njuguni, Saidi Muhammad Matano wa Kitumba Mjimpia, Isa Juma Sharifa la Jabo Mandukana. Mwisho namtikia kila kheri Bingwa la Makame Kiruvira kwa mandoli jumbe, naambia kwamba tukumbukane. Habazo siku huu na habari za hapo, Mariam Mwendo Sakasi wa Ubago Cheche. Wakati huu nasema salamu zako moja kwa moja zimwende Mustafa Habibu na Masabu Magumeni, Saidi Mkali wa Binguni, Matumu Ronja Hamisu Uzi, Mariam Rashidi wa Ubago Cheche, na mwisho ni kwa mkosa bahati Aisha Mjenge wa Mjukuu. Unasema kwamba tulia tudumu, maisha ya sasa ni magumu. Haya, Mariam Mwendo Sakasi yeye kutoka kule sehemu ya Ubago Cheche anasema kwamba ujumbe wake, tulia tudumu, maisha ya sasa ni magumu. Haya, bila shaka ujumbe wako Mariam umewasili. Kabla ya kupata burudani ya muziki, wakati huna kama unaposikia dakika kupenda sana mtu Mto Pepo, bila shaka fantastic jambo, habari za Mto Pepo na habari za usiku. Wakati huu unasema kwanza kabisa salamu zako tumwendee mama yako mzazi wa Mto Pepo juu Rama alifuko Mto Pepo, baba yako mzazi Osman Yusuf kwenye Njuguni, kama kadezo wengi wa zakwani kumisa kumajarema na jamu wando kani bimbo ni makami kinugura kwa mandodi zihura wa mara alu wa mjini wa mjimbini mkwani, na mwisho ni kwa kewanu maradewa mwangi ujumbe unasema kwa mbatu kumbukane.